Kwa majina, naitwa mchungaji Florence Murithi. Nimeokoka asubuhi ya leo. Bwana amenilinda. Bwana amekuwa mwema. Bwana amekuwa kimbilio. Katika wiki mzima tangu tuachane na nyinyi Jumapili, Bwana amekuwa mwema kwangu. Amelinda moyo wangu. Amenitunza na amekuwa Jehova. Nimemwona akiwa Mungu katika maisha ya wokovu. Nimemwona akiwa Jehova katika maisha yangu. Na ninamshukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya wakati huu ambaye pia ametupatia tena kuingia katika nyumba yake. Ni asante kwa wote ambao wamefika katika nyumba ya Bwana na wote ambao watakaposikia ya neno hili siku hii ya leo, tukaweze kubarikiwa sisi wote pamoja. Na naamini ya kwamba neno linapofika katika masikio ya kila mmoja, Bwana atatubariki na Bwana atakuwa Mungu mwema. Siku ya leo ninataka kuleta neno ambao linasema tukazae matunda. Neno ambao latuambia tukazae matunda katika nyumba ya Bwana. Wakati ambapo tumeokoka au wakati ambapo uliokoka ndiposa ukaweze kuzalia Bwana matunda katika nyumba yake. Na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati ambapo unapozalia Bwana matunda, Bwana anakuwa Mungu wa kukuliwani katika matunda ambayo umeyazaa. So siku ya leo twanena juu ya kuzaa matunda na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Nina neno liko katika kitabu cha John chapter 15 verse 1. John 15 verse 1. Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo ulisafisha, na kila tawi kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lisindi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yake. Huyu akae ndani yangu nami ndani yake, huyu uzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu utupwa nje kama tawi na kunyauka, watu kuyakanyanga na kuyatupa motoni yakateketea. Nyinyi mmekaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo mtukuzwe baba yenu kwa vile msahabio sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tuombe. Na kushukuru kwa sababu ya neno lako Bwana, ambaye Mungu siku ya leo umelitia kinywani mwangu. Naomba ukanitumie kunileta Bwana, watu wako wanaposikia Jehova wakainuliwe na wakabarikiwe. Nitumie mimi kama chombo Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Ninashukuru Mungu siku hii ya leo ambaye Bwana ametuambia tukasae matunda. Maandiko nasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Na kila tawi ndani yangu lisilozaa ulikata na kuondolewa. Lakini tawi ambalo lizaalo, Biblia inasema linasafishwa ili likasindi kuzaa na kuleta matunda. Yesu wakati aliongea neno hili na wanafunzi wake, anawaambia yeye ni mzabibu wa kweli na baba naye ndiye mkulima. Na kila
matunda. Maana Biblia inatuambia unakatwa na unaondolewa. Unaondolewa kwa nini? Ni kwa sababu hauna matunda. Tunahitajika wapendwa, tunahitajika kanisa kuzaa matunda. Na kuwa na matunda ambayo yanafurahisha Bwana. Tawi ambaye alizai. Biblia inasema nakatwa na natupwa nje na linakanyangwa na watu na pia linawekwa kwa moto linateketea. Kwa hivyo tukaangalia wapendwa, tukaweze kuona ni sehemu gani ambayo ndugu yangu, ni sehemu gani ambayo dada yangu ambaye usai matunda. Ni sehemu gani ambayo unaonekana usai matunda. Maandiko yanataka tukasai matunda. Maana tunapozaa matunda tunampendeza Bwana. Tunaambia kila tawi ndani yangu lisilozaa uondolewa na kukatwa na hiyo linaondolewa. Tawi ambaye alizai linaondolewa. Mtu ambaye aleti matunda katika nyumba ya Bwana tangu aokoke anaondolewa kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo tunaambiwa tuzae matunda. Tunazaa matunda na njia gani? Kuna njia nyingi wapendwa za kumzalia Bwana matunda. Si lazima usimame kwa madhabahu na uhubiri ndio uzalie Bwana matunda. Kuzaa matunda ni kwa njia mingi sana. Unapokaa katika maisha ambayo ni matakatifu, unapotembea kama bila Bwana ambaye anataka ukatembee, unapokaa maisha ambayo yanamfurahisha Bwana, unapokaingia katika nyumba ya Bwana na kuangalia nyumba ya Bwana na kuona inahitaji kupanguzwa, hiyo ni kuzaa matunda. Yule ambaye anakuja asubuhi na kupanguza kanisa na kutengeneza viti na kuviweka sawa na kutengeneza kanisa inionda, huyu anasalia Bwana matunda. Yule ambaye anakuja anachukua vyombo anashikanisha na anaendelea kutengeneza na kuipiga, anatengeneza, anafanya, anasalia Bwana matunda. Yule ambaye amejitoa kwenda mtaani na kuhubiria watu na kuambia neno la Bwana pia ni njia nyingine ya kuzaa matunda. Kwa hivyo njia za kuzaa matunda za kuleta watu katika nyumba ya Bwana ni mingi sana. Jina la Mungu lipewe sifa. Unapoangalia kanisa la Bwana na unaona inahitaji kitu kia ina fulani, na unaenda unachukua unakileta unanunua na fedha zako unaleta, unazalia Bwana matunda. Unapochukua wakati wako na kuingia mbele za Bwana na kuabudu na kumulilia Bwana ni kuzaa matunda unazaa. Kwa hiyo katika kuzaa matunda ni kwa njia mingi sana. Unapokuwa intercessor katika nyumba ya Bwana, unaombea kanisa, unaombea mhubiri, unaombea washirika, unaombea, unaomba kanisa watu waingie, unaombea Sunday service, unasalia Bwana matunda. Kwa hiyo usiseme mimi si mhubiri, kwa hiyo siwezi zaa matunda. Kuzaa matunda ni kwa aina mingi sana wapendwa. Na kwa sababu hiyo tukainuke na tukasalia Bwana matunda. Zaa matunda katika kijiji unaokaa. Zaa matunda kwa watu unaofanya kazi na wao. Waambie neno. Uhubirie mtu. Hata wewe mwanafunzi unaoenda shule, uhubirie mwanafunzi mwenzako asikie neno. Unapanda mbegu njema, unamsalia Bwana matunda. Kwa sababu hiyo kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Tawi ambaye alizai, mtu ambaye asai chochote, Biblia inasema ataondolewa. Kwa hivyo ninaomba kanisa, kusiwe na mtu mmoja ambaye ako katika nyumba ya Bwana na asai matunda. Naomba sisi wote tukamzalia Bwana matunda, tukatafute uso wa Bwana jinsi inavyompendeza. Na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lisindi kuzaa. Tawi ambao linao saa linasafishwa. Na ujue tawi haliwezi saa bila kuwa ndani ya mzabibu. Lazima tuwe tumeunganishwa na mzabibu
ndiposa tuweze kuzaa. Lazima uunganishwe na ufalme wa mbinguni ndiposa uweze kusalia Bwana matunda. Maana uwezi zaa ukiwa hauko ndani ya mzabibu. Unapoangalia mti na tawi lake likatwe na liwekwe chini, tawi hilo likunyauka litanyauka, halitaweza kuleta matunda. Hata kama lilikuwa na matunda na limekatwa na matunda yake haikuwa imekomaa, tawi ile pamoja na matunda yake yananyauka. Kwa nini? Kwa sababu limetoka ndani ya mzabibu. Wapendwa, ninataka kukuambia usitoke ndani ya Yesu, maana unapokaa ndani ya Yesu utaweza kuzaa matunda, utaweza kumpendeza Bwana. Wale wanaozaa matunda ni wale wameunganishwa ndani ya Yesu, ni wale ambao wako ndani ya mzabibu. Watu wengi huondoka kwa mzabibu, wanapoondoka kwa mzabibu wanabaki tu wakiongea, wanabaki tu wakisema, nilikuwa ninafanya, nilikuwa natenda miujiza. Ni kwa nini anasema nilikuwa? Ni kwa sababu aliondoka kwa mzabibu. Wapendwa, tusiondoke katika mzabibu, maana tukiondoka kwa mzabibu hatutaweza kuzaa matunda. Na kwa sababu hiyo, mpendwa, tuwakae ndani ya mzabibu. Biblia inasema ya kwamba nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Tumekuwa safi kwa sababu ya neno. Hakuna kitu kingine, mpendwa, kinakufanya uwe msafi. Ni neno la Bwana. Unapofungia neno la Bwana katika shingoni mwako, neno la Bwana unapoliweka moyoni mwako, hakika utakuwa msafi. Au utakuwa mtu ambaye ni wa kutenda dhambi, utakuwa mtu ambaye ni wa kufungukiwa na utukufu wa Bwana. Utakuwa katika utukufu wa Bwana kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya mzabibu, umekwisha kuwa safi. Maana wewe uko ulisikia neno na neno likakaa ndani yako. Wapendwa, tunaposikia neno la Bwana tukaliweke mioyoni mwetu, tukalitafakari neno usiku na mchana. Maana Daudi akasema, neno moja ninalolitaka nalo ndilo hili, ni kukaa katika nyumba ya Bwana siku zangu za maisha yangu, na nitafakari wema na fadhili, nitafakari ukuu wa Bwana, nitafakari jinsi Mungu alivyo mwema. Unapokaa katika neno, utakuwa na neno, utakuwa na jambo la kuambia Bwana, nataka kukaa nyumbani mwako siku zangu za maisha yangu. Wale wanasema hivyo ni wale wamejaa neno. Tukajae neno, wapendwa, maana tunapojaa neno tutatamani kukaa katika nyumba ya Bwana siku zetu za maisha yetu. Utatamani kufanya kazi ya Bwana, utatamani kuombea kanisa, utatamani kufanya kazi ndani ya nyumba ya Bwana, utatamani kupamba kanisa la Bwana, utatamani kufanya yanayofaa mbele za Bwana. Kwa nini? Neno liko ndani yako. Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisipoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kaa ndani ya mzabibu. Maana ukikaa ndani ya mzabibu, naye mzabibu ndio Yesu Kristo, unapokaa ndani ya mzabibu, utaweza kuleta matunda. Anasema, kaa ndani yangu na mimi ndani yako. Hakuna kitu kingine, mpendwa, unapokaa ndani ya Bwana na Bwana naye anakaa ndani yako, utatembeanga na yeye kila wakati. Hata wakati unaona mambo yamekuwa magumu, maana ako ndani yako, anakusaidia. Anasema, kaa ndani yangu na mimi ndani yako. Tukakae ndani ya mzabibu, tukakae ndani ya Yesu Kristo. Tunapokaa ndani ya Yesu, naye atakaa ndani yetu. Mpendwa, unapokaa ndani ya Bwana, naye atakaa ndani yako. Na anatuambia kwamba tunapokaa ndani yake na yeye
wewe lisipoweza kuzaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, uwezi kuzaa kama uko ndani ya mzabibu. Uwezi kuleta matunda kama uko ndani ya neno. Uwezi kusalia Bwana matunda kama neno waliko ndani yako. Aliyo na neno ndio analeta matunda, aliyojaa neno ndiye anasalia Bwana matunda, ndio amepata ufunuo wa neno, anajua ninapofanya kazi ya Bwana kuna malipo nitalipwa na Mungu. Bwana asifiwe. Tunalipwa wapendwa kwa kazi ambayo tunaomfanyia Bwana. Atulipwe na mwanadamu, atulipwe na pasta, ulipwe hata na askofu, ulipwe hata na mtu yoyote. Unalipwa, malipo yanatoka mbinguni. Jina la Mungu lipewe sifa. Unalipwa na anakukumbuka, anakumbuka kazi ambayo unamfanyia ukiwa katika ulimwengu. Unapozaa matunda utakuwa na jambo la kuambia Bwana. Ezekia wakati aliungua na akaingia katika hatari ya kufa, Biblia inasema ya kwamba akaletewa ripoti, na ripoti wakati ilikuja aligeukia Bwana, aligeukia ukuta, akakumbusha Bwana kazi yote ambaye amemfanyia, akamkumbusha kuna matunda amefanya katika nyumba yake, akamwambia nilitembea katika haki na kweli, nilitenda yaliyo mema mbele yako Bwana, na Jehova akamkumbuka. Jina la Mungu lipewe sifa. Jehova alimkumbuka kwa nini? Alikumkumbuka kwa sababu alikuwa ndani ya mzabibu na akaweza kumzalia matunda, na matunda hayo akaweza kuyasimamisha mbele za Bwana. Mpendwa, ni nini utasimamisha mbele za Bwana? Wakati ambapo unahitaji kusimamisha kitu mbele za Bwana, utasimamisha nini? Ni nini umepanda? Ni mbegu aina gani umepanda katika nyumba ya Bwana? Umefanyia Mungu kazi nini? Ni matunda gani umeleta katika nyumba ya Bwana? Tunahitajika wapendwa kujua kuleta matunda, kuzaa matunda na yanaingia katika nyumba ya Bwana. Hatuwezi zaa peke yetu tusipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Tusipokaa ndani ya Bwana, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Yesu anasema yeye ndiye mzabibu na yeye sisi ni matawi. Tukikaa ndani ya Kristo, mpendwa, ukikaa ndani ya Kristo, ukikaa katika neno, ukitafakari neno kama vile Daudi alisema, anatafakari neno la Bwana. Naomba akaliomba kukaa katika nyumbani mwa Bwana na kutafakari ukuu wa Bwana. Katika nyumba ya Bwana iko na uponyaji, katika nyumba ya Bwana inakuinuliwa katika lebo ingine. Katika nyumba ya Bwana unaweza kuja ukiwa umevunjika moyo, usikie neno na ligutie moyo. Ukisikia mtu akiomba, ligutie moyo. Ukisikia, usikie mtu akisundia miujiza ambayo Bwana amemtendea, ligutie moyo. So kukaa ndani ya mzabibu, kukaa ndani ya mzabibu ni kitu ambacho ni cha maana sana. Biblia inasema hatuwezi kuzaa tukiwa tuko ndani ya mzabibu. Biblia inasema ya kwamba mtu asipokaa ndani yangu utupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakanyanga na kuyatupa motoni yakateketea. Usipokaa ndani yangu utatupwa nje kama tawi. Usipokaa ndani ya mzabibu utatupwa nje. Kwa hivyo wapendwa, ninawaambia usipokaa ndani ya mzabibu utakatwa na utupwe nje, na utakanyangwa na utatupwa motoni, utateketea. Kwa nini? Hauko ndani ya mzabibu. Kwa hivyo tukatamani kukaa ndani ya mzabibu kila wakati na kila saa, tukakae ndani ya mzabibu. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu
na wewe utatendewa. Letu ni kukaa kwa msabibu, ni kukaa ndani ya Yesu, ni kukaa ndani ya neno. Unapoweka mambo hayo moyoni mwako, kukaa ndani ya msabibu, msabibu naye ni Yesu. Unapokaa ndani ya neno, neno ambalo ni uhai katika maisha yetu, tukikaa ndani ya Yesu, tukikaa ndani ya msabibu. Wapendwa, tunaambiwa tuombe lolote tutakalo na tutatendewa. Mpendwa, unapokaa ndani ya mzabibu, unajua ukikaa kwa mzabibu utazaa. Na unapozaa matunda yatamfurahisha Bwana. Sasa anakwambia na wewe, maana uko ndani ya mzabibu na unazaa matunda, anakwambia omba utakalo nami nitakutendea. Utatendewa unapokaa ndani ya mzabibu. Utatendewa unapokaa katika neno. Utatendewa unapozalia Bwana matunda. Utatendewa. Kwa hivyo mpendwa, ninakuomba unaponisikia siku hii ya leo, ninakwambia kaa ndani ya mzabibu, kaa katika neno, uzalie Bwana matunda, nawe lolote utakalo utapewa. Utapewa hata kama unataka nini, utapatiwa. Kwa nini? Uko katika neno, uko katika mzabibu, unazaa matunda. Bwana anapendezwa na mtu yule ambaye anazaa matunda. Jina la Mungu lipewe sifa. Ni kama mzazi, tumezaa tuko na watoto, na kuna mtoto ambaye anajua kushughulikia wazazi wake sana, anawaangalia usiku na mchana, hata kama ako mbali na wao, ana make sure wazazi hawa hawakai njaa, wanakula, wanakunywa, wanavaa vizuri, wanashughulikiwa hata mambo ya ukulima shambani. Mtoto huyu upokea baraka kusinda yule ambaye aendi nyumbani. Si ni kweli? Mtoto ambaye aendi nyumbani, aendi na hatumi chochote. Hakuna kitu anatumia wazazi. Hakuna kitu anatuma kisaidie wazazi. Wazazi walimulea wakasomeza. Akaenda na akapata kazi mahali alipata, lakini hakumbuki wazazi wake. Na kuna mmoja ambaye anashughulikia wazazi. Mzazi huyu utamka baraka nyingi juu ya ule mtoto. Kwa hiyo baraka zisukuliwi bure. Kubarikiwa tutabarikiwa bure. Hatutakuja katika nyumba ya Bwana na tuketi tu kwa viti, na tuketi tu, hakuna kitu tunafanya, na sabe zikiisha tunaondoka, tunaenda. Tunakuwa washirika ambao ni waaminifu kuingia Jumapili kanisani na kuondoka na kwenda. Hata akikuta kuna kitu kiko chini hawezi okota, maana hiyo sio jukumu lake. Mtu huyu hata Mungu anamwangalia na lebo ingine. Kwa hivyo ni kama tu mzazi na mtoto. Tuna watoto, tumebarikiwa na watoto, lakini kuna mtoto upenda kupokea baraka sana kwa wazazi wake, na wewe ubarikiwa zaidi wa wale wengine. Anatamukiwa na waposoni ya baraka. Mwingine akadua wewe barikiwa, anabarikiwa ile kidogo. Na wewe barikiwa na ubariki bila umenikumbukanga, bila unakaanga ukitukumbuka. Aturali njaa, atujaona kiu hata siku moja, hata kwako kutaka hivyo milele. Tunasikia hizo baraka ziko na tofauti. Wewe barikiwa, wewe umeambiwa tu barikiwa, lakini huyu ameambiwa hautalala njaa hata siku moja, watoto wako watastawi. Unapokea na mapozo ni ya baraka. Kwa hiyo tuangalie kutenda wema. Unapotenda wema, unatendea Bwana. Usitende wema ukingojea kulipwa na mwanadamu. Tenda wema ukingojea Mungu akulipe. Na wao wakati wa malipo wanasema hivi: nyinyi mungikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
kujenga. Ambia ngojea tu nitakuonyesha mahali utajenga. Si unaona kuna tofauti? Ngojea tu nitakuonyesha mahali utafanya nini? Utajenga. Kwa nini? Kwa sababu mwenye upanda, upanda kwa wazazi wake anavuna. Yule anapanda ndani ya nyumba ya Bwana anavuna. Hakuna yoyote atapanda mpendo akose kuvuna. Kwa sababu unapanda mahali panastahili, tuzae matunda. Tukasalie Bwana matunda. Niposa wakati tunapomuita, naye Mungu wetu anatuitika na anatutendea mema kila wakati. Anatenda miujiza kila wakati. Unapoangalia Biblia katika kitabu za mitume chapter 9 verse 36. Hapa kuna mwanamke ambaye alijua kutenda wema. Na mwanamke huyu alitenda mema kila wakati. Biblia inasema chapter 9 verse 36. Na mwanafunzi mmoja aliyokuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorokazi. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Ikawa siku zile akaungua akafa. Hata walipokuja kumuosha, wakamweka ghorofani. Na kwa kuwa mji wa Linda ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petero yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsii na kusema usikawie kuja kwetu. Petero akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ghorofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia na kuomboleza na kumwonyesha zile kanzo na nguo alizoshona Dorokazi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petero akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petero akajiinua akaketi, akampa mkono, akamuinua. Bwana asifiwe. Hata akiisha kuwatoa wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Haleluya. Dorokazi alifanya kazi ambayo inakumbukwa. Mtu huyu anaitwa Dorokazi alikuwa katika nyumba ya Bwana. Alimjua Bwana. Alipendezwa na kukaa katika nyumba ya Bwana na kufanya mambo ambayo yanapendeza Mungu. Biblia inatuambia Dorokazi alikuwa anashona kanzo na nguo. Na wakati aliposhona, alikuwa anapatia wajane na watu wale wako na mahitaji. Watu wale hawana maguo, watu wale hawana kitu, wanaenda na wavika. Na Biblia inasema Dorokazi alikuwa mwanamke aliye na matendo mema. Na wakati ambapo alienda, Biblia inasambia akaungua na akafa. Na wakati aliungua na akakufa, Biblia inasema watu wakamulilia Dorokazi. Na watu wakatuma kwenda kumwita Petero, maana alikuwa katika mji wa Yafa. Na wakati Petero alikuja, Biblia inasema ya kwa
na kanzo zile alikuwa ametengeneza, na wakamuonyesha wakasema ni hizi. Mtu huyu wakati alikuwa hai hatukufungukiwa na maguo. Mtu huyu wakati alikuwa hai, mwanamke huyu wakati alikuwa hai, alitenda mambo mema katikati yetu. Petero akaa